Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji Group. Leo tutajifunza jinsi ya kufuta akaunti yako ya Facebook. Kama unavyojua sasa hivi wamekuwa kuna watu wanaposti video za ajabu ajabu na kutaka kutag, au labda utaki tena kutumia Facebook kwa sababu na Facebook inachosha, au umeona kwa sababu zako binafsi utaki tena kutumia akaunti yako ya Facebook. Watu wengi wanawaza, na Facebook wameificha moja kwa moja sehemu ya kufuta akaunti, kwa sababu wao mtaji wao ni watu, akaunti yako kwao ni mtaji. Kwa hiyo kwa nguvu zote lazima wajitahidi kuificha, kuihide akaunti yako ya Facebook ili usiweze kuifuta. Leo moja kwa moja kwenye Wauzaji Group tutajifunza step by step jinsi ya kudelete Facebook account yako. Moja kwa moja unapatisha hapa juu. Kama wewe ni mgeni, tunaingia kwenye Facebook. Facebook ni hii hapa, tunagusa naingia kwenye Facebook, itafunguka namna hiyo. Hiyo ni account yangu. Moja kwa moja utaenda paka huku kwenye hiki kidude cha mwisho kabisa, basi utakuja utaingia hapa. Baada hapo itaonyesha namna hiyo. Baada ya hapo tutaingia moja kwa moja kwenye setting ya Facebook, unapandisha hapa juu. Baada ya hapo unabonyeza hapa palipoandikwa setting and privacy. Moja kwa moja ukishabonyeza hapo unashuka mpaka unaangalia sehemu palipoandikwa setting. Hapa tunaiona setting ni hapa sehemu ya kwanza. Basi tunabonyeza, tunaingia hapo, itafunguka kwenye setting. Sasa kwenye setting utaona kuna mambo mbalimbali hapa chini kote, lakini hivi vyote ni kukuzuga, japo vina maana nyingine na nishavielezea kwenye baadhi ya video za nyuma. Sisi hizo tutaachana nazo. Moja kwa moja tutaingia hapa mwanzo kabisa, ambapo upategemei kabisa palipoandikwa personal details. Umeona hii sehemu? Kwa hiyo utabonyeza hapa. Baada hapo patafunguka namna hiyo. Umeona pameingia kwenye upande mwingine. Baada ya hapo utaingia kwenye sehemu, ukiachana na hizi zote, kama hapa ni account, personal details, password and security, wewe utaachana nazo. Utaingia kwenye sehemu imeandikwa hii ya pili, personal details zako zote utazikuta hapa. Moja kwa moja tunaigusa hii sehemu hapa, itafunguka kama hivyo. Umeona itakuwa na taarifa mbalimbali hapa zote kama unavyoviona, lakini wewe utaachana navyo. Utakuja moja kwa moja mpaka huku mwisho paandikwa account ownership and control. Moja kwa moja utapagusa hapa. Ukishapagusa hapo, patakuletea option mbili. Ya kwanza ni memorization, ya pili ni activation or deletion. Kwa hiyo hii ya kwanza unaweza ukaachana nayo. Hii ni jinsi ya kuseti kama ukifa basi akaunti yako waifanye nini. Je, wamhamishie mtu mwingine au delete vitu vyote moja kwa moja. Kwa hiyo ni kama kuweka usia kwenye akaunti yako ya Facebook. Lakini sisi huko hatupahitaji. Sisi tunahitaji jinsi ya kufuta akaunti ya Facebook. Moja kwa moja jinsi ya kudelete akaunti yako ya Facebook account. Moja kwa moja unaingia hapa hii sehemu ya pili. Unapabonyeza hapa. Pataingia hapo, patakwambia deactivation or deletion. Watakuletea na maelezo yao, lakini wewe achana nayo. Moja kwa moja ingia kwenye sehemu pameandikwa ili jina hapa, na hiyo utakuta sasa jina lako. Moja kwa moja utaingia hapo, itafunguka upande wa pili, itakuletea option mbili, deactivating or delete your Facebook account. Wameweka step nyingi ili kukuficha. Sasa hii ya kwanza ukibonyeza itaifanya ilale akaunti yako, mtu yote asione. Labda ukija kulogin tena, basi ndio itafunguka na itaanza kuonekana kwa watu wengine. Hiyo option ya kwanza ni nzuri kama unataka usafiri au unataka upumzike kwa muda. Lakini kama unataka kudelete Facebook account yako, moja kwa moja unaingia kwenye hapa, unagusa hapa delete account. Hapa mwanzo ni kuilaza. Hapa ya pili ni kuifuta. Kwa hiyo tunahamishia hiki kidoti hapa kihamia hapa. Kwa hiyo tunagusa hapa. Baada ya kugusa itaingia hapo, itakuwa kwenye delete account, na amekuelezea kabisa hiki kitu ni permanent. Kwa hiyo usije ukakifanyia masiara.
maana watu 1% wanaweza kuleta masiara. Baada hapo unabonyeza continue, unabonyeza hapo, itakupeleka moja kwa moja, itakuuliza before, kabla ya kudelete account yako ya Facebook, kwa nini unataka kuidelete? Sasa hapo itabidi wewe utoe maelezo, uguse sehemu yote. Mfano ya kwanza labda una spend muda mwingi kwenye Facebook. Ya pili una mambo yako binafsi, umeona, yani unataka privacy, unataka usalama wako, yani wa kutosha mwenyewe, mambo yako ya usiri, kwa vile umehisi labda Facebook wanaiba data zako. Ya tatu unasema labda mimi sihisi salama kwenye Facebook, labda Facebook unahisi kama kuna watu wananifuatilia, ndio ina maana hiyo. Ya tatu, my account was hacked, kama account yako unahisi imehakiwa, hii ni option ya kugusa. Ya mwisho hii inakwambia mimi naona Facebook tena sio, haina faida kwangu. Kwa hiyo hapo utaangalia sababu yako inaotaka kuigusa. Kwa makini na hapa, kwa sababu utakaogusa wenyewe kule nadhani wanaisave ili watambue makosa yao ni wapi. Kwa hiyo mfano mimi hapa naona kwa sababu naona sitaki tena Facebook bwana, nahisi Facebook kwangu haina manufaa, naigusa hapa. Au mimi nasema nahisi akaunti yangu imehakiwa, nagusa hapa. Baada ya hapo unabonyeza neno continue, umeliona, unabonyeza continue. Baada hapo watakuambia tunajisikia sana vibaya kwa wewe kuondoka, umeona. Kwa hiyo wanakuambia kabla kudelete account yako, umeona, kuna vitu labda unaweza ukafanya kama ukitaka kuweza kuiweka salama zaidi, kuiprotect. Lakini wanakuambia kama unataka kuendelea, basi endelea, na wewe unataka kuendelea, wewe unaachana nao, wewe unapiga gia mbele, unabonyeza continue. Watakuletea sasa hapo, watakwambia permanent delete your account, umeona. Kwa hiyo before delete wanataka hivi, kama unataka kuideactive wanakuuliza mara ya kwanza, kama unataka usave vitu vyako unavisave hapa, kama unataka udownload information zako unazidownload hapa, kama unataka moja kwa moja kutransfer information zako unabonyeza hapa transfer, basi vinaenda unavyopitaka. Wengine unaweza kudownload, lakini kama wewe hivyo vote uvitaki, please bonyeza hapa continue, moja kwa moja ita delete bila kuuliza jambo lingine. Sasa kwa sababu mimi naipenda Facebook, tafadhali sana sitoweza kubonyeza, kwa sababu saa nyingine inaweza ikawa ni kilio. Asante sana kwa kuangalia channel yetu ya Wauzaji Group. Kwa vitu kama hivi na vingine, usisahau kusubscribe hapa chini. Video kama hizi na nyingine nyingi bado zinakuja. Karibu sana.